Bana, miongoni mwa majina yanayotajwa sana kwa mpira wa Ulaya ama tuseme maeneo ya La Liga ama tuseme klabu kubwa barani Ulaya, Real Madrid, huwezi ukaacha kusikia jina la Federico Valverde. Valverde bwana ni kijana mdogo aliyesajiliwa kutokea kwao Uruguay, na alivyoletwa pale alichukuliwa kama mchezaji wa kawaida tu. Watu wengi hawakumuona kama atakuja kuwa nyota kiasi hiki au atakuja kuwa mchezaji muhimu kiasi hiki. Kipindi anakuja Valverde alikuwepo pia anapandishwa kwenye ile timu, alikuwa amepandishwa bwana mkubwa ambaye sasa hivi yuko Atletico Madrid, Marcos Llorente, ambao wote walikuwa wanacheza eneo moja, eneo la kiungo. Japokuwa Llorente alikuwa anatumika mara nyingi zaidi kama fullback wa kulia kipindi ambapo Cavajal hayupo. Kwa hiyo alikuwa anatumika mara chache sana. Lakini mwisho siku Zinedine Zidane alipewa jukumu la kwamba amue mchezaji atakayebaki kwenye kikosi kile. Valverde akiwa bado ni bwana mdogo, lakini Zinedine Zidane aliamua kwamba bora abaki na Valverde huku apige bei tu Marcos Llorente. Kile alichokiona Zinedine Zidane kwa Valverde, wengi waliona kama alifanya maamuzi ambayo hakuamini sana. Bwana mdogo anakubalije bwana mdogo abaki, alafu mchezaji ambaye kidogo ameshacheza kwenye timu ya vijana na anajua mazingira ya ile timu anamwachaje? Wengi walidhania kwamba ni mchezaji wa kawaida, lakini mwisho siku fast forward, miaka imeenda miaka imerudi, Valverde sasa hivi ni miongoni mwa wachezaji muhimu zaidi kwenye kikosi cha Madrid. Sio kwamba ni muhimu wake kwamba ni mchezaji ambaye anapiga venga sana, anafunga sana, hapana. Ni mchezaji muhimu ambaye anajua kuvuja jasho akiwa uwanjani. Ni mchezaji muhimu ambaye anajua thamani ya ile timu. Ni mchezaji muhimu ambaye anajua nafasi hii niliipata sio kwa upendeleo, bali nilipata nafasi hii kwa kocha kuona kwamba mimi na uwezo mkubwa kuliko aliyekuwa nalinganishwa naye. Mwisho siku Valverde tangu yupo kwenye kikosi cha kwanza ama tangu ameanza kuwa regular starter, amecheza zaidi ya nafasi zaidi ya 3 tuseme. Amecheza kama fullback wa kulia, amecheza kama kiungo wa chini namba 6 na namba 8, pia amecheza kama winga, na zote anapopangwa zote ana deliver. Sio kwamba ni mchezaji ukimweka atakuwa anacheza chini ya kiwango, hapana. Mithili ya Valverde unaweza kumkuta kuna Dominic Szoboszlai na Declan Rice, ndo wachezaji wa aina hiyo, wachezaji wanaovuja jasho, wachezaji wanaoacha kila kitu uwanjani. Sasa Valverde bana ni mchezaji ambaye mwisho siku hahitaji makubwa sana au hahitaji sifa sana hapo kuonyesha uwezo wake, hapana. Ni mchezaji ambaye anahitaji umpe mpira basi ubaki ukiwa unamwangalia. Sifa yake kuu ni kupiga mashuti. Huyu bwana yeye eneo lolote anapokuwa akijiona yuko free, yeye anaachia mua, na sio mara moja wala sio mara mbili. Amefunga zaidi ya magoli tuseme 5 ambao anapiga mashuti, na magoli yake mengi anaamua mchezo. Akipiga shuti basi goalkeeper asipocheza basi unaokota nyuma ya nyavu. Ni mchezaji ambaye sio kwamba ni wale wachezaji wana kipaji kikubwa sana, hapana. Ni mchezaji ambaye aliamua kuweka juhudi za mazoezi, mchezaji ambaye aliamua kuweka juhudi za kupambana kuhakikisha kwamba mpira sio kipaji pekee, kuona kwamba mchezaji mimi nimechukuliwa kwenye timu kubwa, inahitaji kufanya kila kitu ili timu izidi kuwa na imani na mimi. Bwana, hiyo ni Federico Valverde, kiungo wa shoka, beki wa shoka, winga wa shoka. Yote unaweza kumuita muda wote unapojisikia wewe, unamuita tu, unamweka benchi, ukimuinua tu na wewe basi leo cheza center back, anacheza na ana deliver kuliko hata ma center back waliokuwepo. Unamwambia leo cheza striker, anacheza vizuri kuliko hata ma striker waliopo. Bwana, Valverde ni mchezaji bora sana kwa sasa hivi. Valverde ni mchezaji ambaye hahitaji mambo mengi sana kumuongelea au hahitaji sifa sana kujua kwamba mchezaji wa aina gani, hapana. Ni mchezaji ambaye unahitaji umpange tu kwenye kikosi chako, mwisho siku unakaa unatulia unatazama ubora wake. Asanteni.